What's up, what's up, good people? It's another scene here. I'm here with my girlfriend Shan, and we're about to cook some love, or sorry, some things. You see the way she has a beautiful smile? Ebangalia tu. Ona tu your smile. Ona tu your macho. Ona tu. Ona tu. Just look. Wait. Speechless. You're speechless. Uh-huh. What do you want to prepare now? Something good. Mm-hmm. Something tasty. So, yeah, kwanza kwa video hii inaanza ama ile inaanza nyingine kwa sababu una prepare alafu mpishi anapika alafu anaanza kwa chakula. Anyway, by the way, so tuko hapa hivi kwa shoot ya Awena, tuko na Shan hapa. Na director Johnson pale. Tunacheza na machine kubwa kwa Red Quality. Alafu tuko na Zam hapo. Zam, sema hi. Yeah, ita Zambo Soul. So anyway, good things maze this year. Bado kuna video zingine mbili after this. So keep it posted. Tunapatia kazi safi safi to swagger the baddest. Boom. Yeah, so tuko hapo kwa scene nyingine pale, tuna moto yenye nataka kuzimika huko. Yeah, so just living with my girl here Shan. Have any mrembo unajua kuchagua scene ana tu mwenye ana smile fit. Yeah, so tuko kwa scene flani hapo hivi, scene nyingine ya moto yenye mimi niko na be. Sasa tunajua hivi da ije ilikuwa ni tuko getaway mimi na demu wangu. Alafu sasa tuna chill kwa hao, tunapika, tuna have fun, tuna ota moto juu ya baridi. Not remember kind of warm juu ya baridi. So niko hapa namwimbia na anasikia raha sana juu. Eh, anatoa anasikia raha. Wewe uni anasikia raha? Hebu tunasikia tu raha, hata sina la kusema. Akitoka hapa anaacha bio yake. Sawa, anyway, ana enjoy. Yeah, so what's up girl? Okay, so kama uja cheki vida, enda pale YouTube ya Swaggiest Versatile. Cheki Awena. This is the behind the scenes to Awena. The reason is when iliamua sisi kufanya red camera, tumia red camera na sasa si shoot peke yake. One thing ningependa kuambia wasee ni kuwa that mimi ni mtu ambaye believe in consistency na pia progress, unaelewa? Like the person I was yesterday sifai kuwa the same person I am today. Like you see, if you go back to kina YouTube usikize ngoma zangu za kitambo na sasa hizi, utarealize that kuna improvement kwa kila venye, the way I write music, the way I do things, the way I do videos and everything. I'm ensuring that each and every video I do and each and every song that I do kuna improvement flani ama progress flani nimefanya kwa life yangu, unaelewa? So saizi my plan was that nikifika December this year, December 15, which is my birthday, ni switch up
kama nilikuwa natumia camera flani ni improve the quality of camera that I do, kama nilikuwa natumia lights flani na improve the on the quality of the light that I use, unaelewa? But sasa then when I was looking at the when I was looking at the at this song nikaiskiza nikaangalia this a very good song na it deserves the best, unaelewa?